meeting there also. Knowing that our state is very bad, maternal mortality is about 1,127. That is number four, worst four, among the worst in the world. So what have we done as a Department of Health to improve on the reproductive maternal and mental health in child health? One of our biggest problems that we are seeing is the demand side. Demand means uptake of the service that exists. It is so unfortunate that we know the practitioners are few, but even those in the population who are next to health facilities do not undertake health services that are available. You would see Manyatagiro is a big village, and there's a big health center here, but most delivery is occurred from it. And sometimes after 2 or 3 days of difficult labor, when somebody is reporting, it might collapse immediately they reach. People are not taking up health interventions kwa sababu watu hawajasoma. Hawajui nini nzuri kwao na nini mbaya. Hata ulisikia director akisema hata kama unapata mtu anaishi karibu na hospitali, lakini aende hospitali hata kama anahitaji hizo huduma. Sasa vitu kama hizo ni kwa sababu hana information eh. Alafu kitu kingine pia waliona hawana health policy document ile inaweza kuambia hii ndio priority yetu kama Marsabit County. Sasa sisi kazi yetu ni kuwaleta pamoja the executive and the legislators. Legislators wanaamua vile pesa inatumika. Na hawa wana complain sana, wanasema oh MCAs wanafanya hivi na hivi, na leo tumeona kwa kweli ni hao ndio wazungumzi nao. Kuna tashwishi mahali, hawaelewani. Labda budget imetumwa, by the time inafika kwa assembly, si ile the technical officers walifanya.